Josh, vamos a ver. Buon ampale dopo è. So che è. So che è. Oye, ande mile mzuka. Bomba. Mwende mzuka. Shari. Cuando kwa kaka mmoja hivi tolu tolu hivi white daddy eh una shida naye gani sasa na shida naye wewe nani wake kwanza sister
Naomba nisaidie kama yupo. Ah, siseme kwanza wewe nani wake? Yupo ndani lakini sikuruhusu si mpaka na wewe nani yake. Mimi kama sister yake. Ah. Atasema, mwambie mama aje. Atasema. Bro. Bro. Bro, nini bwana wewe mwizi tu? Pengine. Bro. Bro. Unaenda. Pengine. Pengine.
Hakuna neno. Na chini.